Hatua hii imekuja siku moja baada ya wasanii maarufu kutajwa na baadhi yao kuachiwa hapo jana chini ya masharti ya uangalizi wa polisi kwa mwaka, ambapo watakuwa wakifuatiliwa mienendo yao. Tofauti na majina yaliyotajwa awali, orodha hii mpya yenye watu 65 imejumuisha watu wenye haiba ya juu, wakiwepo wafanyabiashara maarufu, wanasiasa, viongozi wa dini na watu wengine wenye heshima katika jamii. Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wako wanaosemekana wanatumia, wako ambao wanasemekana wanazo taarifa za kusaidia kamati yangu ya ulinzi na usalama kufanikisha kupata mtandao mzima wa madawa ya kulevya. Chama kikuu cha upinzani Chadema kimelaani vikali hatua ya kutajwa kwa kiongozi wao mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho, Freeman Mbowe. Dr. Vincent Mashinji ni katibu mkuu wa chama hicho. Nikiangalia prosesi nzima iliyotumika mpaka kutaja jina lake kwenye vyombo vya habari, sioni chembe ya staha na heshima kwa viongozi katika taifa hili. Kwa huu ni muendelezo wa udhalilishaji unaoendelea katika taifa hili, ni muendelezo wa kutotii utawala wa sheria katika taifa hili. Mimi nakiona kama ni kitendo cha kumdhalilisha mwenyekiti wa chama hadharani. Kulikuwa na fursa ya askari kujiridhisha, kufanya upelelezi kwa sababu ni kiongozi, na pia kulikuwa na fursa ya kuweza kufata taratibu za kipolisi za kumwalika kiongozi kama huyu kwenda kufika mbele ya polisi na kuhojiwa. Vita hii dhidi ya dawa za kulevya iliyoanzia mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa imeenea katika baadhi ya mikoa baada ya rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kubariki operesheni hiyo. Hata hivyo, swali kubwa, kampeni hii iliyoanza dhidi ya hao wanaotuhumiwa kujihusisha na dawa za kulevya, nini matokeo yake? Bila shaka ni jambo la kusubiri na kuona mwisho wake. Leonard Mubali, Dira Dunia, BBC, Dar es Salaam.